왜 그러시는 거야? 어? 뭐라니? 매하고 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 파냐니? 제발 좀 매하고 매하고 왜 파냐니? 매하고 안 파냐지 매 어? 네 이거 파냐니 나 파냐 να φανιωθά. Με κασκιά με όγκο. Αν να πήγε κερέλη τσιόνι. Με κέρα που μαγκαλία σιγιά πτάμι. Πάλα σιγιόνα και του τσοτσότη. Και με γίνει πέντε με όγκο. Α, ναι, τσοτσι, τσοτσι. Vipi? Vipi shemeji? Ucho nambia mimi kweli? Ya ukweli kabisa? Shemeji, mimi nilivyo kuambia nimeona kwa macho yangu. Ah, nyinyi, kwani kuna tatizo gani? Shemeji, uko sawa kweli? Niko sawa shemeji. Ebu tulieni kwanza. Maana mmetoka huko hai hai siwaelewi. Huyu sio kweli, huyu kweli. Kuna shida gani wani? Kuna tatizo? Maana mmetoka huko hai hai kama hivyo, mnanikuta hapa ndio kweli sio kweli? Nini shida? Wewe acha tu. Shemeji, naipa kamera mimi nashindwa kuelewa. Ali. Wenyewe. Ali. Wenyewe. Karibu. Karibu mdogo wangu. Asante, shikamoo. Ah, baza kutoka hapo. Nzuri, sijiza hapa. Safi tu, umefika muda? Sio muda sana. Kidogo tumefika hapo na bisha wote kaona kile. Kama mimi hata siondoka. Kwa sababu nimekuja kwa ajili yake, nitamsubiri tu. Sinajua dada kuna mcha kuzurula. Sikujali sehemu moja. Hello? Nipo kwa dada. Sawa, nakuja. Hai. Shoga yangu. Mume wangu ananiita nyumbani. Kuna shida? Sijajua, maana kaniambia tu njoo. Ndo ghafla ghafla, yaani kufika tu umeupigia simu. Tutaonana bwana dada. Sawa. Nimepigiwa simu kufuata huko kazini. Sawa. Kwa hiyo hata baadaye nitakuja tutaongea. Naam, shemeji yangu. Mimi bwana nimekuja. Na kilichonileta hapa, kama unavyojua, kuhusu swala la rafiki yako, yaani mume wangu mimi. Kiukweli shemeji, hili swala linaniumiza sana akili yangu, kwa sababu
imekuwa ni swala ambalo linanifanya mimi sili silali, linanipa sana mawazo na sijui nifanye nini ili kutatua hili swala. Pole sana shemeji yangu. Asante shemeji. Najua kuwa ile tatizo kweli ni kubwa sana mpaka umeamua kuja hapa, lakini pia mimi na ushauri nataka nikupe kama utajali. Shemeji, kama ni ushauri, nimeshapewa ushauri na watu wengi sana na nimefanya kila walichonishauri, lakini ndio kwanza tatizo linazidi kuongezeka. Kwa hiyo sidhani kama wao ushauri wako utaweza kweli kusaidia ile tatizo kuondoka. Nimechoka shemeji, ile tatizo linanitesa sana. Hapa unavyoniona mimi chakula sili sinyi, muda wote yani ninawaza. Hili swala limekuwa zito shemeji. Pole sana shemeji yangu. Mimi kuna ushauri nataka nikupe, kama nilivyokuambia, naomba ufuatilie. Niliona twende kwa mganga, ili tatizo lote litakuwa limekwisha na utaishi kwa raha shemeji yangu. Shemeji, una uhakika na huyo mganga anaweza kalimaliza hili tatizo? Na uhakika nalosema, kwa sababu kuna watu wamekwenda juu ya matatizo yao na wamepata suluhisho juu ya matatizo hayo. Ila kweli tatizo la mume wangu sina uhakika kama ataweza. Hapana, usikate tamaa. Mimi naamini utapata amani. Kama kweli ni hivyo, basi sawa, mimi nitapata ushauri wako. Ila huyo mganga anapatikana wapi? Wewe ndo washaka. Hodi. Salamu, hodi. Yako salama. Karibuni. Asante. Kama unavyoona nimekuja naye binti, ana matatizo yake, naomba usaidie. Sawa. Njoo hapa. Hapa. Tena tatizo kubwa sana bwana Majaliwa. Mimi binafsi yangu
usiweze kuliweza hilo tatizo. Tafadhali mganga, naomba usaidie. Hawa na tena kutoshaka. Herada, ngoja nijaribu kupiga ramli zangu nione kama itawezekana. Haya. Hiki ni kisiki cha mpingo. Wazungu wanasema impossible. Sisi wabongo tunasema haiwezekani. Tafadhali mganga, naomba nisaidie. Mimi niko na matatizo. Bwana Majaliwa. Ndio. Mimi siwezi kuwasaidia kwa sababu matatizo haya yote unayoyaona, haya yote yaliyotokea, chanzo ni huyu binti. Huyu mwenyewe? Yeye mwenyewe ndio chanzo cha matatizo yote. Haya. Kimeni. Wana kumusumbua kote yuko, kumbe tatizo unajua mwenyewe unalifanya. Acha. Sifanya kitu chochote shemeji. Sifanya kitu chochote. Huyu mtaalamu wangu amenisaidia mambo mengi sana. Unaona ananiambia hujafanya chochote. Wewe, sema ukweli. Bila hivyo, nitakupiga kipigo kinaitwa mwana ukome. Kila ukitembea unatembea hivi. Unatembea hivi. Sema ukweli. Matatizo yote yeye ndio chanzo, huyu binti. Usiseme huyu, ina maana unataka kuniambia huyu muongo. Mimi namuamini huyu. Mambo mengi atanifanyia. Ongea ukweli. Mtu anisaidia ni mimi. Kumbe unafanya vitu vya ajabu kama hivyo, unamtesa rafiki yangu. Tatizo lako nini unataka wewe? Niambie mume wangu. Katika siku ya leo. Sina furaha sana. Una furaha ya nini sasa hivi? Mke wangu yeye. Unajua kwanza wewe ni mzuri. Si unalijua hilo? Nalijua ndio. Yaani ile mimi nikikuangalia ile moyo wangu naridhika. Yaani mtoto mzuri kama wewe. Ah. Si unitake nini tena kwako jamani nipe. Na nini? Nitapata vyote. Kweli? Sawa mke wangu, lakini siku nikwambie. Niambie bana, sijui kanifanyia surprise nikaogopa bule. Kweli? Sawa mke wangu. Ni mke wangu, nimekaa nimefikiria na kuona hapa nyumbani uko mwenyewe, kazi zinakuwa nyingi nyingi. Lakini nichofikiria mke wangu, mimi nataka nimuulize mtu. Nani ukamuuliza mgeni? Sio mgeni mke wangu. Mimi sasa. Nataka wewe si mke wangu wa kwanza. Sio wa kwanza, mimi mke wako wa pekee. Ah, wewe mke wangu wa pekee, sawa. Ndio. Lakini mimi nataka niongeze mke wangu. Unasemaje? Ninakusema unisikia. Nataka niongeze mke mwingine. Yaani wewe mke mkubwa, nimete bi mdogo. Labda sijakuelewa. Hivi hayo ni matani ama uko serious? Mimi nina matani na wewe mke wangu. Kama matani yetu chumbani, lakini hapa nipo serious. Yaani naona unataka kunivuruga. Kwa hiyo umenitoa huko ndani, unanileta hapa kuja kuniambia wewe upuzi. Sasa mke wangu, hapo kuna upuzi yani? Mimi nataka nikuletee bi mdogo awe anakusaidia kazi. Najua mkiwa wawili, hata mmoja anafua hivi, mmoja anapika, wewe unapika, mimi naenda kuweka maji ya kuoga. Anakusaidia kazi, yani mnasaidiana kifupi. Kuna tatizo hapo mke wangu?
Unajimaliza. Unapika, unafua. Kwa hiyo kuona mke wa pili ndo nini? Ndo fashion, si ndio eh? So fashion. Nilikwambia anakuja kukusaidia kazi. Nilikwambia kazi za nyumbani zimenishinda. Kuna nyingine mke wangu ziwezi. Ushakuja ukakuta sijapika. Ushaulizia nguo ukakuta sijaipiga pasi. Kitu gani ambacho mimi nashindwa kukufanyia? Yes, sasa nikwambia mke wangu. Mi najua mke wangu mimi nakupenda. Sawa. Na mimi mume wangu unanipenda sana. Sawa. Lakini mimi lazima niongeze mke wa pili. Kwa sababu mimi ndio kichwa cha familia huko ndani. Hapo hauna cha kunipinga. Asa mimi nakwambiaje? Kama mimi ni mke wako, humu ndani haingii mke wa pili. Haingii mke wa pili humu ndani. Nasemaje? Kama mimi ndo mwanaume humu ndani, eh? Kila kitu nakutimizia. Naoa mke wa pili. Asa kama mimi ni mke wako humu ndani, huoi? Nitabaki mimi peke yangu. Hivyo ndo unasema wewe. Lakini hiyo ndo niambia yangu mimi. Naoa. Huoi? Ndio nishakwambia hivyo. Eti mke wa pili. Mke wangu na furaha. Matatizo gani kwa maana kila siku matatizo. Yaani kwanza ushemeji yako. Kisha nimaliza mapozi yote. Makubwa. Shemeji yangu kafanyaje tena? Yaani katoka huko, atoka hapo. Kaniita oh, mke wangu, njoo tuongee. Mie tena sawa mume wangu. Umekaa hapo tunaongea. Anaanza kuniambia oh, mke wangu niwe mzuri, sijui nini na nini. Kaongea hapo kajimaliza. Alichokuja kumalizia ndio kimenivunja nguvu kabisa. Kitu gani hicho? Eti anataka kuwa mke wa pili. Sasa wewe mdogo wangu, kuolewa mke wa pili ndio ushangae? Si ndio sheria inavyosema? Sheria ya dini yetu ya Kiislamu inaruhusu wake yao wanne. Kwa mdogo wangu hilo jambo la heri. Yaani ni jambo la heri kabisa. Kwanza ukikubali unapata thawabu. Hata Mtume alioa wake 11. Sembuse wewe tena nataka kuongezea huyu mmoja. Ndio ukatae. Unanishangaza kwa kweli. Wewe si Muislamu wewe. Kwa unaipinga dini yako? Ndio. Kwa sababu sasa dada unaona hii iko sawa. Yaani mimi kiukweli katika nafsi yangu. Mimi ni pamoja na shemeji yangu. Uko hapa. Kwa sababu mimi naijua dini vizuri. Na sipingi sheria zake. Sasa nashangaa wewe mwenzangu unaikataa kuongezewa mke mmoja tu. Yaani unataka kuniambia unanikataa mimi ndugu yako. Unashikiliana na uambie mtu ambaye umfahamu. Kwanza bila mimi wewe ungemfahamu shemeji yako. Hapo tena. Kwa hiyo unachosema wewe kwamba mimi nikukatae wewe eti kisa mke mume anataka kuongeza mke wa pili? Ndio, hasa hapo mbona unitetee ndo kwanza na wazidi kunikandamiza wewe mke wa pili mara mtume sijui nini. Sikiza nikwambie. Mimi sio kwamba nakukataa wewe, ila mimi ninachokifuata. Ninachokisikiliza. Sheria ya dini inavyosema. Hiyo ni dini inasema, sio mimi.